Muiritu uyu ena murimu wa TB. No igeria ria arigitani ya thibitari ya Mwingi ria kumuhe ndawa cia murimu ucio niriguthiite ihiga guku muiritu uyu akiuga witikio wake ndumwitikiritie kunyua ndawa. Arerikana ukuru ari murumiriri wa ndini ya Kavonokia. Kwa sababu mimi faith yangu sio ati kuponywa na ndawa. Kila mtu anakufunga na faith yake. Na kama mimi nikiambiwa ndipo napona, mimi siwezi kunywa ndawa. According to her, she's saying it is her right to refuse the medicine, and she only agrees that she gets well after prayers. Kuratwika ati atwarirwo thibitari kiambiriria-ini kia mweri wa inana, no akirega kaima na kunyua ndawa, undu uria wacungiriirie arigiti aya kumutwara gwa cibu, no akiura. Ametafutwa for 2 weeks ndio akapatikana. Akapatikana amepelekwa ndini ina private school. Kwa sababu kule shule nako alifukuzwa. Sasa huko ndiko alitolewa. Ndio akaletwa kotini. Igooti riathiite ati ahingirwo thibitari-ini ya Mwingi niguo ndagakorwo ari ugwati kuri andu aria angi, no na thengia wa kuhingirwo ndari aretikira guturuma ndawa ona imwe. Lakini hata hiyo ya kuambukiza hakuna moja ambayo Mungu hawezi kuponya. Now we are appealing for the government to assist us if they can get another drug. If it is injectable, we can inject her. Ithe wa mwana uyu augite ndangirigiriria mwana wake kunyua ndawa icio, akiuga ati onake ndanyuite ndawa kwa ihinda ria miaka 45. Arumiriri a ndini ino ti rimwe manahe arigiti ihinda iritu, kuona ati ona ciana ciao matietikagiria iheo njanjo cia mirimu itiganite. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Monica Kagoni.